Na mko bunge likitarajiwa kuendesha vikao vya kujadili mswada wa fedha mwaka 2024-2025 Jumatano na Alhamisi wiki hii. Mamia wa Kenya chini ya mwavuli wa Occupy Parliament wamejitokeza kuandamana wakipinga mswada huu, na maandamano haya kuendelea kwa amani jinsi ilivyopangwa na kupelekea kusitishwa kwa shughuli tofauti jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samia Dika, angalau waandamanaji 210 walikamatwa licha ya kundi hilo kufahamishwa polisi Jumamosi tarehe 15 mwezi huu. Ndiyo taswira kamili siku ya Jumanne jijini Nairobi. Mbio sawia na zapaka na panya kwa zaidi ya masaa matatu kati ya polisi na waandamanaji. Haya yanajiri siku tatu tu baada ya kundi la wanaharakati chini ya mwavuli wa Occupy Parliament lililoandaa maandamano hayo kutoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuwa polisi wanaofahamu wa maandamano hayo, ila mkuu wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei akatoa taarifa akisema kuwa polisi hawana ufahamu wa maandamano na hamna yeyote atakayeruhusiwa kuandamana. Licha ya Rais William Ruto kufanya kikao na wabunge wa Kenya Kwanza asubuhi Jumanne, kundi la Occupy Parliament lililoongozwa na mwanaharakati Boniface Mwangi limeendelea kumlaumu Rais William Ruto kwa kuendelea kukandamiza Wakenya kupitia ushuru wa hali ya juu. I want to say that Kenyans, if you are still in your house, come to the CBD. You are the people we are fighting for, and you are saying that the revolution is here. This is a peaceful demonstration first, and us as the youth, especially millennials, you see us here today, it's not a joke, because we now know that these things will affect us directly. So we are here to protest peacefully, but it seems like they are the ones who don't want the peace. But we are here to fight the financial bill 2024. Everything is just increased, from exercise duty, from fuel, food, everything is just going up. So it's our turn to fight for our nation. Biashara nyingi zilisalia kurekodi hasara kubwa, huku baadhi yao wakiwalaumu polisi kwa kutowapa Wakenya fursa ya kuendesha maandamano ya amani ambayo hayangepelekea kufungwa kwa maduka. Ndiyo taswira kamili siku ya Jumanne jijini Nairobi. Mbio sawia na zapaka na panya kwa zaidi ya masaa matatu kati ya polisi na waandamanaji. Haya yanajiri siku tatu tu baada ya kundi la wanaharakati chini ya mwavuli wa Occupy Parliament lililoandaa maandamano hayo kutoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuwa polisi wanaofahamu wa maandamano hayo, ila mkuu wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei akatoa taarifa akisema kuwa polisi hawana ufahamu wa maandamano na hamna yeyote atakayeruhusiwa kuandamana. Licha ya Rais William Ruto kufanya kikao na wabunge wa Kenya Kwanza asubuhi Jumanne, kundi la Occupy Parliament lililoongozwa na mwanaharakati Boniface Mwangi limeendelea kumlaumu Rais William Ruto kwa kuendelea kukandamiza Wakenya kupitia ushuru wa hali ya juu. I want to say that Kenyans, if you are still in your house, come to the CBD. You are the people we are fighting for, and you are saying that the revolution is here. This is a peaceful demonstration first, and us as the youth, especially millennials, you see us here today, it's not a joke, because we now know that these things will affect us directly. So we are here to protest peacefully, but it seems like they are the ones who don't want the peace. But we are here to fight the financial bill 2024. Everything is just increased, from exercise duty, from fuel, food, everything is just going up. So it's our turn to fight for our nation. Biashara nyingi zilisalia kurekodi hasara kubwa, huku baadhi yao wakiwalaumu polisi kwa kutowapa Wakenya fursa ya kuendesha maandamano ya amani ambayo hayangepelekea kufungwa kwa maduka yao. If you can look around, kila mahali kumefungwa, by the way. All the businesses are paralyzed completely. Kama sisi, you understand the hotel industries na restaurant industries. Food size inaenda kuharibika kwa sababu hakuna kuuza kutoka jana, leo, maybe hata kesho hatutauza. Understand? Wanahabari nao hawakusazwa, kwani baadhi yao walijeruhiwa vibaya na polisi. Kupata tumbo. Wakiendeleza jukumu lao la kumfahamisha Mkenya, huku mmoja wao akikamatwa kisha kutupwa nje ya gari la polisi lililokuwa likiendeshwa kwa kasi.
Ndivyo hali ilivyo kwenye barabara tofauti jijini Nairobi, huku kundi lililoandaa maandamano haya la Occupy Parliament likikiri kamwe halitakimya hadi pale wabunge watakapofanyia marekebisho mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Nikiripotia Dira Hope TV, mimi ni Samia Dika.